Mwaka 2017 ilikuwa tamati ya miaka 17 ya kucheza Champions League kwa Arsenal. Miaka mitano baadaye zawadi yao imewasili. Ikiwa inawasilishwa na adui mkubwa, jirani wa kaskazini ya London, Tottenham. Ateta amefanya ujenzi wa kikosi, kazi ambayo inawekwa kwenye mizani na kocha Antonio Conte, mwenye ubora wa kipekee. Arsenal wakiwa kwenye vita na silaha zao za maangamizi, Saka na Granit Xhaka. Tottenham wakishambulia kupitia Heung-min Son na Harry Kane, suluhisho la nne bora linaweza patikana. Ni mavamizi, vita vya nne bora, nani anasimama kwenye ardhi yake? Usiku mmoja, dakika 90 za kueleza nani wa kupewa heshima zake London. Champions League ikiwa inamsubiri mshindi. Tottenham, Arsenal, saa 3:45.